Endeni mkaitumikie nchi kwa uadilifu, weledi na uzalendo kama mlivyoapa hapa. Mmeapa mtafanya kazi bila upendeleo, huba, chuki. Hasa bila upendeleo kwa sababu kazi yenu ina rules zake na nini. Kuna haka kahuba na kachuki sijui. Hicho ndo mnataka mkajitizame vizuri ndani yenu katika kutoa maamuzi ya hukumu zenu. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi, Yose Joseph Mdiambina, naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitailinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi. Tamko. Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo. Nawashukuruni, ninaomba mketi na kuweka saini zenu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Hamisi Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Daniel Silo, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Waziri wa Katiba na Sheria, ndugu Majula Mululi Mahindeka, Katibu Mkuu Ikulu, ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Dr. Mustafa Siani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, waheshimiwa majaji wote mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, nitambue viongozi wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa itifaki ya viapo, ninayo heshima kubwa ya kukukaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uweze kuzungumza na hadhira hii na taifa kwa ujumla. Tuko mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba kwa heshima na taadhima tuinuke. Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Balozi Emmanuel John Nchimbi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mheshimiwa George Mcheche Masaju, Mheshimiwa Daniel Siro, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hamis Ramadhan Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Waziri wa Katiba na Sheria, ndugu Mululi Majula Mahindeka, Katibu Mkuu Ikulu, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, Dr. Mustafa Siani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, Mheshimiwa Albert John Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wote wa serikali mliopo hapa, ndugu wanahabari, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu tujalia kuwa na afya njema kukutana hapa kwa kazi ya kuapisha majaji wetu wa Mahakama ya Rufaa. Lakini vile vile niwapongeze majaji wote mlio hapa leo. Dhamana mliopewa ni kubwa na ya heshima kwa taifa letu katika kuwatumikia wananchi. Hongereni sana. Uteuzi wenu unatokana na uzoefu, weledi na utumishi mlioonesha katika nafasi zenu mbalimbali mlizotumikia. Nazikumbuka sura nyingine hapa nilishaziapisha nadhani leo mara ya pili. Kama sio ya tatu. Ina maana kipindi nilichokuweko mimi ulishapanda, ukapanda, umepanda katika ngazi hii ya leo. Lakini pia hii ni ishara kwamba mmefanya kazi nzuri na Tume ya Utumishi wa Mahakama imetambua kazi yenu na imewapendekeza kupandishwa katika ngazi hii. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa heshima hii mliopewa mtafanya kazi kwa bidii zaidi. Nendeni mkaongeze nguvu katika Mahakama ya Rufani kwa kutambua umuhimu wa haki kama msingi wa amani, utulivu, lakini pia maendeleo ya taifa letu na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Haki ndiyo ina prevail katika yote haya. Nendeni mkaitumikie nchi kwa uadilifu, weledi na uzalendo kama mlivyo hapa. Mmeapa mtafanya kazi bila upendeleo, huba, chuki. Hasa bila upendeleo kwa sababu kazi yenu ina rules zake na nini. Kuna haka kahuba na kachuki sijui.
Hicho ndo mnataka mkajitizame vizuri ndani yenu katika kutoa maamuzi ya hukumu zenu. Na niseme kwamba dhamana hii sio ya cheo tu, ni wajibu wa kulinda haki za Watanzania katika maamuzi yote mnayofanya. Kumbukeni kauli hii, kwa kuwatumikia wanadamu ni kumtumikia Mungu. Na nimeshawaambia mara kadhaa kwamba kwa hapa duniani ukiacha Mungu anayesimamia haki za wote, wengine ambao Mungu amewateua kusimamia haki za wenzenu ni nyinyi majaji katika ngazi zenu tofauti tofauti. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa na sijui niseme wajibu au dhima, mna dhima kubwa kwa nchi hii katika kutenda haki, kuhakikisha haki za wananchi zinapatikana, lakini si tu za wananchi, hata haki ya kusimamia taifa lenu iko mikononi kwenu. Kwa hiyo wale wenzetu wanasema the service to humanity is serving to God. Kwa hiyo mnapohudumia wananchi kusimamia haki, mnatumikia kazi ya Mungu pia. Ndugu zangu, kwa utambua umuhimu wa swala la utoaji haki, serikali imeendelea na itaendelea kuchukua hatua za kuimarisha uwezo wa mahakama zetu Tanzania ili iweze kusimamia vizuri eneo hili na kwa ufanisi. Kwa muktadha huo, uteuzi wenu kuwa majaji wa mahakama rufani ni sehemu ya jitihada hizo za kuongeza ufanisi katika mhimili huu muhimu. Tumefanya mengine mengi na nyinyi ni mashahidi kwamba mahakama zimebadilika kwa kiasi kikubwa, zimeendelea kwa kiasi kikubwa sana katika miaka hii ya karibuni. Kwa hiyo sasa ni kuongeza watu wenye dhamira ya kufanya kazi, wenye uwezo wa kufanya kazi, lakini wanaosimama kwenye mstari mzuri wa haki. Mahakama ya rufani ndio ngazi ya juu kabisa katika utoaji haki katika nchi yetu. Kwa hiyo kila uamuzi mnaotoa una uzito mkubwa, si kwa wahusika washauri pekee, bali pia kwa taasisi zetu, mwenendo wa jamii na tafsiri pana ya sheria nchini. Yote yanawaangalia nyinyi kama wasimamizi wa haki kwenye taifa letu. Hivyo basi, nendeni mkalinde heshima na uhuru wa mahakama, lakini pia muendelee kuimarisha uwajibikaji, nidhamu na maadili ndani ya mhimili huu muhimu. Uhuru huu una thamani pale unapoenda sambamba na uadilifu na ufanisi na utendaji wenu unaoangalia pia uzalendo kwa nchi yenu. Mnapotoa maamuzi, taifa kwanza, nchi kwanza, alafu then mtakwenda kwenye mambo mengine. Napohitimisha, nirudie tena kuwapongeza na niwaombe sana mwende mkafanye kazi kwa uadilifu, weledi, busara na hofu ya Mungu kama viapo vyenu vinavyowataka. Na baada ya kusema hayo, natakia utekelezaji mwema wa majukumu yenu. Hongereni sana, poleni kwa kazi, takia kila la kheri. Asanteni sana. Asante.